maneno kwa asubuhi katika msikiti tuliswali. Tumepata jumbe mbalimbali kutoka kwa maimamu wetu wa msikiti, na yote kwa yote yametukumbusha umuhimu wa kuyaendeleza yale mema ambayo tunayadumisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumekuwa ni wana mahusiano katika mwezi wa Ramadhani. Tumekutana katika swala la iftari, na nilieleza asubuhi si kule kwamba kama tutafanya takwimu tunaweza tukawakuta ndugu zetu wasiokuwa Waislamu wameondoka na thawabu za kufutarisha. Wanafutarisha kwa wingi sana, utamaduni ambao katika nchi nyingine huwezi kukuta Kenya, Uganda, Malawi, Zambia. Utamaduni ambao unapatikana hapa Tanzania, kwamba tumefika mbali zaidi katika mahusiano. Lakini si hivyo, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani nchi yetu inajipambanua katika swala la mashindano ya Qur'ani ya kidunia. Nilieleza asubuhi hata kule iliposhuka Qur'ani Saudi Arabia hawana uwezo wa kujaza hata mtaa, lakini wao wanalazimika kuja huku kuandaa mashindano ya Qur'ani, kushirikiana na taasisi za huku ili waone namna gani uwanja wa Mkapa unarudiana. Lakini si hivyo, Tanzania nilieleza asubuhi na viongozi wengi ambao wanaingia kimya wakubwa sana, likizo zao wanakuja kupumzika Tanzania. Hatujulishwi tu kwa sababu ni ziara binafsi. Watu wa itifaki wanajulisha zile ziara rasmi, lakini kuna viongozi wengi wanapokuwa katika mapumziko wanakuja hapa Tanzania, wanapumzika, kumaliza, wanaingia ndani ya mapipa yao, wanaondoka. Kitu gani ambacho wanachokifuata? Kwamba Tanzania si pepo, lakini angalau inafanana. Ule utamaduni wake, uungwana wake, watu wake wamevuka kile kilele cha mahusiano. Leo mimi naweza kukaa na askofu na mchungaji na padri bila kigumizi, kitu ambacho miaka 50 iliyopita shekho ukionekana umeambatana na askofu basi nawekwa kitimoto msikitini kama sikufukuzwa na ulimamu mwenyewe. Lakini tumefika mbali zaidi sasa kuonesha kwamba mahusiano yetu yamekuwa makubwa sana ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna makabila zaidi ya 100, lakini hatujatenganishwa kimakabila. Katika kila mkoa kuna makabila yote ya Tanzania. Kwa wangu wa Pwani, kila unapotaja mbuga kwenda huko kwenye bwawa la umeme, mwisho wa mkoa unakutana na kila makabila. Ndugu zetu wa Pemba utakuta huko, tena sio wamekwenda kuishi. Wamenunua mashamba, wanajenga manyumba, wanalima. Ni kuonesha namna gani Tanzania tulivyovuka ubinadamu. Sasa hii kwa sababu gani? Ni kwa sababu wazee wetu waliopita, Mwalimu Nyerere na Mzee Karume, walisimama kusimamia ubinadamu na utu. Yale mambo ya kishenzi yote waliyaacha. Kwa hiyo Tanzania bara na visiwani tunaunganishwa na utu na ubinadamu. Utu na ubinadamu ndio unaotuunganisha. Hatuna mambo ya kibaguzi. Sasa walimu wa madrasa, mashehe wa kata, mashehe wa wilaya, maimamu wa misikiti, hili ni jukumu ambalo tunatakiwa kuliendeleza. Kutobaguana katika misingi ya kikabila,
kutobaguana katika misingi ya aina yote. Hayo mambo tumesema ni mambo ya ujinga. Zama hizo zilikuwa nyuma kabla ya Mtume Muhammad alipokuja kuja kuziondoa hizo zama. Kwa hivyo haya yote nimeyapata kupitia mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao kuja mwenyewe ni mwezi wa amani, ni mwezi wa mahusiano, ni mwezi wa kuthaminiana. Sasa katika miezi 12, mwezi mmoja ni mwezi wa kozi, mwezi wa semina, mwezi wa warsha, mwezi wa kongamano. Tumehitimu. Wale waliofaulu tutawaona, na wale waliofeli kadhalika tutawaona. Aliyefaulu tutamuona matendo yake kwamba huyu kweli alikuwa katika kozi ya Ramadhani, na waliofeli wanaonekana toka asubuhi. Sasa hizi huwezi ukawatambua ni wale au wengine, kana kwamba Ramadhani ndio ilikuwa Mungu wao. Sasa kuondoka kwa Ramadhani aliondoka Mungu wao, hakuna Mungu mwingine. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo hatakiwi kulifanya. Lakini jambo la pili, tunatakiwa kuhimiza maadili mema. Maadili mema ndani ya jamii. Hili ni jukumu ambalo Mheshimiwa Rais analihimiza usiku na mchana. Na jukumu la maadili mema ni jukumu la baba mzazi na mama mzazi. Usimsingizie mwalimu wa shule na wala usimsingizie mwalimu wa madrasa. Mtoto kama ana tabia mbaya za kula, hizo tabia mbaya kazifunga baba yake na mama yake. Usimshambulie mwalimu wa shule wala mwalimu wa madrasa. Kwa hiyo hili ni jukumu ambalo wazazi tunalipigia chenga, tunalipigia na kusimamia maadili ya watoto wetu. Kila mzazi, baba au mama, hii ndio makocha. Tunaziona timu kubwa, kocha ndani ya dakika 90 hakai kitaka, anaingia pale uwanjani amevaa suti, lakini unamuona kila dakika zinapokwenda kocha anaivua tai, anaivua shati, anakunja, muda wote anajielekeza timu yake. Wewe mambo unamwachia nani na mambo unamwachia nani jukumu hilo? Sasa hili ni jukumu ambalo sisi tunatakiwa tulifanye. Kila mzazi asimamie maadili ya mtoto wake. Umemleta duniani kushirikiana na mtu yote, ulijilini tiwe mwenyewe. Kwa sasa hivi na mimi namuongezea sensa Mama Samia. Sasa katika kuitunza hiyo sensa uliyoiongoza ni jukumu lako. Hakuna mtu anayekusaidia katika kumleta huyo uliyomleta duniani. Ni dhima ya kwako. Lugha ya kusema mtoto huyu kanishinda, hiyo haipo. Kama kakushinda wewe, nani atakayekuweza? Wewe ndio ulimleta duniani. Kwa hiyo na ukisema mtoto kakushinda, siku ya kiyama na kukamata kwa. Yaumyafiru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Siku ya kiyama mtu atamkimbia mtoto, atamkimbia mke, atamkimbia baba, atamkimbia mume. Kwa sababu gani? Kila mtu ana jambo linalomshughulisha. Mtoto anamtafuta baba, anamtafuta mama ili amuelekeze kwa Mwenyezi Mungu. Mungu, mimi huyu baba alikuwa hanielekezi, alikuwa anafanya mema yeye mwenyewe tu. Huyu mama wangu ilikuwa hanishiki mkono. Kitu kikubwa yeye kwa mimi kusoma tu. Umesoma, umelekea masomo yako, mimi nikifaulu basi hiyo ndio furaha yake. Sasa watoto wafaulu duniani na wafaulu kwa Mungu. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo kwa imamu na walimu wa madrasa tulisimamie ili jamii iwe ni jamii iliyokuwa njema. Sasa hivi kuna majambo mtambuka, hata serikali haina uwezo wa kupambana nayo. Ni lazima tushirikiane na serikali. Habari ya kunyosha vidole serikali, kuna majambo mengine ni ya kwetu. Jambo liko Kongoe huko chini kabisa. Hilo tunatakiwa tukabiliane nalo sisi. Maadili yanayoporomoka huko chini yanatuhusu sisi. Usimlaumu mtu wa juu. Kwa hiyo hili ni jambo tulisisitize. Jambo la tatu, amezungumza hapa Mheshimiwa Mbunge, mwaka ni mwaka ambao tunajiandaa na uchaguzi. Wale wote ambao tumeandiki na tumejiandikisha upya, ile sio bima ya afya. Ile kadi ina jukumu lake maalum. Kwa hivyo ni kosa ukifika wakati husika
ukabaki na kadi yako ndani bila kutoka kwenda kuifanyia kazi. Tutoke kwa wingi. Miaka iliyopita hii tumepungua kujitokeza katika swala la uchaguzi. Sasa hivi kwa watu ambao wanaelimika, wana elimu, vijana wanasoma, halafu hamjitokezi katika mambo ya kuchagua viongozi, ni aibu kwa taifa. Sasa tuzidishe namba kuanzia milioni 10 kwa Tanzania wajitokeze kuchagua viongozi wao, kwa sababu viongozi hawa Mwenyezi Mungu ndio anayewachagua, lakini wanachaguliwa na mikono yetu. Swali Mtume, Allahumma malikal mulk, Mwenyezi Mungu ndio anayetoa ufalme. Unampa ufalme utakaye, unampokonya ufalme utakaye, unamtukuza utakaye, unamdhalilisha utakaye. Kheri zote ziko mikononi mwako. Sasa Mungu hashuki wala mtume Jibrilu Gabriel kwamba bana nenda Tanzania kawachagulie viongozi. Mungu anatuma ule ufunuo wake katika vichwa, katika mioyo ya Watanzania, kwamba katika hawa walioomba basi mikono mingi iende kwa huyo. Sasa yule ambaye mikono mingi imemwelekea kwake, yule kachaguliwa na nani? Na Mungu. Tunaelewa? Si kwamba anashuka Mungu aje kuchagulia viongozi. Ufalme anatoa Mungu, lakini kupitia mikono yetu. Kama alivyosema Mwenyezi Mungu, thumma amatahu fa akhbara, kisha Mungu anaamua mtu na anamtia kaburini. Ili mshawahi kuona Mungu anazika? Mshawahi kuona mtu anazika? Mungu anazika? Tunauzika watu gani? Ni sisi. Mungu kazi yake ufanyeje? Uwa. Mungu anaua, sisi tunafanyeje? Tunazika. Sasa Mungu anateua viongozi, sisi tunachagua. Swali Mtume. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tunalihimiza. Fika muda huo tujitokeze kwa wingi, na kwani tuna historia hiyo. Hawa siasa wanarekodi, kwani huwa turudi nyuma, tunaongoza, na ile ni rekodi ambayo inatakiwa kuheshimiwa na kutunzwa. Kujitokeza katika kupiga kura, kujitokeza katika mambo yote ya uchaguzi, hata katika uandikishaji, hata kushika nafasi hiyo kwa nzuri, kuonesha kwamba ni watu ambao sisi sio wa nyuma nyuma. Kwa hivyo ni jambo ambalo tunalisisitiza kwenu. Lakini pili, tusimamie amani, tusimamie shikamano kabla ya uchaguzi, ndani ya uchaguzi na baada ya uchaguzi. La mwisho, ili tukamilishe harambee, tuwaombee sana viongozi wetu, tuwaombee sana viongozi wetu, na hasa Mheshimiwa Rais. Katika hotuba za Ijumaa, ni kwa sababu sasa hivi dunia imechafuka, wahuni wamekuwa wengi, wasiojua dini, lakini hotuba zote za Ijumaa utakiwi kushuka kwenye membari bila kumwombea mtawala wa nchi, awe Muislamu, awe Mkristo, awe Myahudi, awe mpagani. Muda wa kuwa ni kiongozi, wewe katika hotuba yako unatakiwa kumwombea dua. Jambo ambalo leo hivi sasa, na hasa sisi BAKWATA tunaonekana kama machawa fulani. Hii kazi yenu kuombea dua viongozi. Ndio maelekezo, ndio sunna ya Bwana Mtume Muhammad. Kama kuna mtu anatakiwa kuombewa dua 24 hours ni kiongozi, kwa sababu akitegemea kiongozi, maana yake ni nchi, eneo limetegemea. Na akiharibika kiongozi, maana yake nchi imeharibika na eneo limeharibika. Pale kwa mtoto juzi, katika mkesha ule mkubwa, mashehe wote wa mkoa, kiongozi wa mufti tulikuwa pale. Na mufti akatupa dakika 3 kila shehe wa mkoa kumwombea dua rais. Sasa wengine wanaweza kusema BAKWATA hivi. Kwanza BAKWATA ni chama, si chama, ni jumuiya ambayo ina mahusiano makubwa. Waasisi watano tokea huko Dar, unawakuta ni wale wale. Asubuhi waliasisi 5, mchana wakaasisi BAKWATA. Swali Mtume. Kwa hiyo BAKWATA si baraza, si jumuiya ambayo siku zote ya kutunishiana msuri na serikali. BAKWATA ni baraza linalohakikisha kwamba mamlaka inafanya kazi yake vile inavyotakiwa.
tofauti na taasisi nyingine. Sasa watu wanataka kila wakati waisikie BAKWATA, tokeni nje maandamano. Ni wasa. Limetokea jambo kidogo, tuandamane, shika bango, pinge huyo, twendeni tukajezane mahakamani. Mufti siku zote agizo lake amani, utulivu, mshikamano. Amani, utulivu, mshikamano. Na hata wale wanasiasa wanaokuja kwamba Tanzania hatuna amani, tumepata uhuru wa bendera lakini hatuna uhuru kamili, uhuru lazima watoke damu, wakajifungie ndani ya vyumba vyao na watoto wao na familia zao wamwage damu wao, lakini wasitumie maneno yao kuwaingiza mkenge wa Tanzania. Swali Mtume, sisi tuna uhuru, hata Marekani hakuna uhuru ambao sisi tunao. Tuna uhuru nchi nyingine yote hawana. Hii hamwelewi hapa bwana, wanaosafiri wanajua. Tuna uhuru ambao kuna majimbo kule Marekani yanatakiwa kuombewa uhuru mpya. Bado huko bado mtu akitembea kule anaweza akafungwa na mbwa, mtu akashika bunduki akachukua mazoezi kwa mtu mwingine, vitu ambavyo vinajinga kabisa. Alafu wanajiona kwamba wao wako juu kidemokrasia. Sisi yani tumepevuka, lakini hatuna mtu wa kusemea. Na mbaya zaidi tunakanyagana wenyewe kwa wenyewe. Mwingine anajenga, mwingine anafanyaje? Anabomoa. Shairi mmoja anasema walau alfu bani khalfahu hajim kafa. Lao walipatikana wajenzi 1000 nyuma yao akapatikana mbomoaji mmoja, anatosha. Tupate wakandarasi 1000 wanakwenda mbele, alafu nyuma tupate mkandarasi mmoja ndiye kazi yake kufanyaje? Kubomoa. Anatosha kwa kazi za wakandarasi 1000. Sasa mshairi anasema fakaifa bidani khalfahu alfu hajim, vipi anapopatikana mkandarasi mmoja nyuma kuna wabomoaji 1000? Ndio hali ambayo tulikuwa nayo leo. Mtu yuko tayari kuitukuza nchi nyingine, kuiponda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huu ni utumwa. Tusifanye mambo kama haya. Uzalendo wetu ni kuithamini nchi yake. Swali Mtume, kuijali nchi yake, kufikia siri nchi yake. Ndio maneno haya tunafundishwa na Bwana Mtume Muhammad. Sio unakaa unaita press conference kushambulia nchi yako, kushambulia viongozi wako. Sasa BAKWATA hatuko namna hiyo. Matokeo yake wanaitwa BAKWATA ni watu wa CCM. Na sisi BAKWATA sote kile chama ambacho tunaona hiki kina maslaha na amani na utulivu wa nchi. Chama ambacho hakina jumuiya ambayo haina mafungamano na watu wanaowaita watu wenye ukabila na ubaguzi wa rangi kwenye mambo ya udini. Maana kuna vyama vinaonekana kabisa kwamba hawa msukumo wao ni ukabila, mambo ya udini. Sasa sisi BAKWATA hatuko namna hiyo, na hiyo washo BAKWATA ndio wateule wangu, mshikamane na haya mambo. Sisi tunashikamana na watu ambao siku zote wanadumisha umoja, amani, utulivu. Swali Mtume, hata ikibidi mpaka kiama tutabaki na watu wa namna hiyo. Kwa hivyo BAKWATA ni baraza la Waislamu. BAKWATA ina mahusiano makubwa. Mufti ana mahusiano makubwa na serikali, na sisi tuna mahusiano makubwa na serikali. Ikitokea kiongozi yoyote wa BAKWATA amekuwa ni mtaja, ni mpinzani wa serikali, kama ni saizi yangu katika kata, namtoa, namuondoa mara moja. Hatuna desturi hiyo. Umeitwa na mtendaji, unakwenda kushindana naye msuri. Umeitwa na mkisi, unakwenda kushindana naye. Sisi ni watu ambao tunaenda katika misingi ya umoja, mshikamano. Ukiwa na jambo lolote tunapeana nasaha. Adinu an-nasiha, dini ni kupeana nasaha. Kwa hivyo nayahusia haya kwa sababu tuko katika kipindi hiki cha changamoto,
basi lazima tuzidishe ule mshikamano wetu na umoja wetu. Na nyinyi mna viongozi wenu. Sisi mashehe wa mikoa hatuwezi tukakurupuka bila, hawawezi wakakurupuka bila maelekezo ya mashehe wa mikoa, na nyinyi mashehe wa kata hamwezi tukakurupuka bila maelekezo ya shehe wa wilaya. Hivi ndivyo tunavyokwenda tabaka au tabaka, step by step. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Mbunge ameifungua harambee yetu. Nikushukuru sana kwa kuifungua hii harambee yetu. Tunahitaji kuwa na ofisi ya wilaya ya Sheikh. Na nikuombe Sheikh wa wilaya mpaka sikukuu ya mfungo 3, basi ikiwezekana hata kama chumba kimoja, chumba na baraka huo ushaania pale. Na hivi ndivyo nilivyofanya nini katika ofisi yetu ya mkoa hapa. Baada ya kuvunjiwa maili moja, kuna watu bado walikuwa wananiambia twende hajatalibakieba. Twende. Tukaenda pale. Tukawatuma watu nendeni. Wanahitaji viwanja vya tauni pale. Lakini wakajiliwa kwa hapa kulikuwa na 1, 2, 3, 4, 5 kufungue makaburi. Tukaambia hapana, hao watu Allahu filahu warhamhum wasbiruhum fil janna. Usifungue makaburi. Tulikuwa na maeneo pale Town City. Wajanja wanapiga. Sasa tumepata eneo kule hadi Magaranda na mji ndio kule, tukaja hapa tunatoka tunakwenda kule. Tumejenga ofisi kwa mashirikiano na viongozi na watu mbalimbali. Kwa hiyo wanachama wa wilaya unapopata hii company, basi hakikisha kabla ya mfungo 3 umepata nusu chumba kimoja, chumba 2 uhamie pale. Ndio shikamoo. Haya. Sasa twende kwenye harambee katika muda uliopita. Baada ya Mheshimiwa Mbunge kufungulia ile jambo kwa kutoa milioni 2.5, sasa hivi tunaingia katika hii harambee. Kila mmoja aliyokuwa ndani aguswe. Allahu Akbar. Wale watu wanaoandika tuandike. Tutachangia tipa moja la kokoto. Haya, tunakwenda kwenye Allahu ya hayatuna tunachangia 500. Twende. Tunakwenda nilikuwa haitego tupate ahadi na michango ili jambo liweze kutengemaa inshallah. Na wajumbe baraza la masheikh wilaya 100,000, wajumbe baraza la masheikh wilaya 100,000.